Ili ufanikiwe unahitaji ufanya kazi, na ili ufanya kazi na lengo la kufanya kazi ni ili upate pesa, na ili upate pesa ili uweze kuendesha maisha yako. Sasa moja ya shughuli ambazo zinakuwa zinakuletea kipato kikubwa sana ni wewe mwenye duka au mwenye ofisi ya kuuza bidhaa. Ikiwa ukawa na duka, ukawa na kampuni, au ukawa na shughuli yote ambayo unaifanya lakini inahusisha na uuzaji wa bidhaa mbalimbali. Sasa mimi nimeona ni vyema kwako nishare na wewe jambo moja nzuri sana. Moja ya mfumo mzuri sana ambao unaweza ukakusaidia wewe kufanya mambo yako ikaenda vizuri. Tunashukuru sana kwa Goodwill Shoppers. Hawa ni wamiliki wa duka maduka mbalimbali Dar es Salaam na mikoa mingine ambao wanakuwa wanaendesha shughuli zao nyingi sana za kimauzo. Sasa tuna wateja wetu wengi sana, lakini tumeona kwamba hawa wao ni mojawapo ya sample na mfano kwenu. Itoshe kusema kwamba na wewe pia unaweza ukawa ni mojawapo wa watu kama wa namna hii hapa. Kuwa na duka si jambo gumu sana. Inawezekana kwa jambo jepesi, lakini ugumu unakuwa kuisimamia duka lako liweze kukaa sawa sawa. Na ili jambo lako liweze kukaa sawa sawa, unahitaji kuwa na mfumo mzuri utakaoratibisha mauzo yako unayoyafanya wewe. Unapokuwa unauza, kitu kikubwa sana ni kutunza zile taarifa. Kitu kikubwa sana ni kutunza yale manunuzi yako. Kitu kikubwa sana ni kujua unaingiza nini, unatoa nini, unapata nini na katika wakati sahihi. Kitu kikubwa sana ni kuweza kujua unawezaje kutatua matatizo ambayo yanakuwa yametokea kwa wakati huo hapo. Sasa hii ni stock online stock management system. Ni mfumo ambao utakusaidia wewe kusimamia, kuongoza na kuendesha shughuli zako kidijitali. Na mfumo huu unaweza kupokea watumiaji wengi, lakini wenye makundi makuu mawili, akiwa ni bosi pamoja na watumiaji wadogo wadogo ambao ni makeshia. Nimewatema kwa jina keshia. Sasa example, mimi nitaingia kwenye mfumo ili niweze kuona vitu kadhaa vichache tu kwa haraka haraka ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe mwenye duka, na mwenye duka au mwenye kampuni au mwenye taasisi au mwenye kila aina bidhaa unayoifanya, tuweze kukusaidia kupatia mfumo au kukutengenezea mfumo wa namna hii hapa. Mfumo huu ni mwepesi, na kama unavyoonekana hapa una menu hii hapa ambayo inaonyesha menu ya vitu vingi, kuanzia sehemu ya manunuzi ya mzigo ambao ni purchase, sehemu ya kudeposit, sehemu ya kuweka kuweka pesa salio kwenye system, na sehemu ya item. Item in general ni vile bidhaa zote unazoziuza ndani ya system, ndani ya duka lako, ndani ya ofisi yako, kuanzia categories, sub categories, item names, entries, stock adjustment, out of stock na kadhalika. Lakini pia kuna sehemu ya bill ambapo kuna post point of sale, sehemu ya manunuzi, sehemu ya mauzo ya zile bidhaa zako, zile kuangalia bidhaa zilizouzwa moja kwa moja na incomplete. Sasa hapa ni sehemu pia ambapo ni quick search and the quantity search. Hapa ni sehemu ambapo unakuwa unaangalia zile bei za haraka haraka. Mteja anakuja kuuliza dukani kwako, kwa mfano anakuja kuuliza labda nataka technology 6, ukiklik hapa automatic itakwambia item ziko 38, bei ya rejareja ni 140,000, na bei ya jumajuma ni 120,000. Labda nataka techno pro hapa pro x5 ya ziko 39, bei ya kuuza ni shilingi 130,000, na wholesale shilingi 150,000 wanakuja ni 30,000. Sasa hii sehemu ya item category ni sehemu ambapo utakapokusaidia wewe kujaza makundi mbalimbali ya bidhaa unayouza dukani. Inawezekana dukani unauza simu, unauza kompyuta, unauza vifaa vya ujenzi, unauza nini, makundi mbalimbali. Lakini sasa mimi nimeweka tu makundi machache. Naweza ukasajili wewe kundi lingine, ukasema labda kuna kundi ya nini? Kuna photocopy machine. Unauza na photocopy machine. Hizo ni makundi ambayo unayauza ndani ya nini? Ndani ya duka lako, na unaweza ukasaini na ukasajili makundi mbalimbali. Ni mfumo mzuri sana, of course. Uko vizuri sana. Uko sensitive na haupotezi taarifa hata moja. Hapa unaweza kuwa unasajili makundi yako ambayo wewe unakuwa unayauza ndani ya bidhaa zako. Lakini pia kwenye makundi ya photocopy kuna makundi, kuna photocopy mbalimbali, kuna hizi printer, ambapo kuna zile subcategories. Kuna hizi subcategories ambapo kuna zile printer, tuseme kwamba kuna printer machines na receipt printer machines, na kuna copy machines, na tuseme kwamba kuna kwenye photocopy machines kuna hizi tuseme niandike tu copy machines, kuna printer machines, printer machines ambapo unakuwa nazo hizi hapa, na zingine ambazo ni receipt printer machines, whatever the case. Hizo kuna subcategories mbalimbali, kuna printer machines. Sasa kunapokuwa kuna printer machines,
unaweza ukasajili makundi mengine madogo madogo ndani ya hizo ndani ya hizo printer machines. Kwa mfano kama una vinywaji au unauza chakula, unauza vinywaji, unasoko kama unauza vinywaji, ndani ya vinywaji kuna bia, kuna soda, ndani ya soda na bia kuna kesurite, kesuraga na kadhalika. Sasa ndani ya naweza kutengeneza item name, sasa nikasajili item name ambapo item name ni yale manisil item ambazo unakuwa nazo sasa katika printer, labda katika photocopy machine nitachagua labda nina categories ya photocopy machines na printer labda na nini na Epson labda Epson L380 ni moja hapo ya machine ambayo naiuza, labda Epson L370 Epson L720 whatever the case, Epson L805. Hizo zote ni aina ya sub brands, sema ni brand majina arisia ambayo zile na ambazo ya zile bidhaa ambazo wewe unaziuza. Utasajili zote exactly, utasajili vizuri na zitakuwa ziko ready kwa ajili ya kuweza kuuzika. Na ukiona hiyo ambayo nimejaza mimi ni Epson L380. Na hapa ni sehemu ambapo unatakiwa kuja kujaza inventories, stock yako, kuingiza mzigo kwenye stock sasa. Na stock, ili ujaze mzigo kwenye stock inategemea na purchase au suppliers ambao wamekuletea mzigo kwenye ofisi yako. Sasa mimi naweza kuingiza kwenye stock moja kwa moja, niingize mzigo kwenye stock, nitakuja kuangalia hizi ndio bidhaa zangu ambazo ziko kwenye stock na ziko ready kwa ajili ya kufanyia mauzo. Kwa hiyo nitakuja hapa kuingiza mzigo mwingine, niingize bei, nimenunua shilingi ngapi, nitauza kwa shilingi ngapi na wauzaji wao watauza kwa shilingi ngapi, ili tuone exactly itakavyokuwa inaonekana na inafanana hizo bidhaa zangu. Manake hapa nitachagua labda nimenunua kwa supplier gani, kwa labda supplier John, nimenunua kwa siku gani, nimenunua lotari hii hapa, labda ni mzigo gani, let me minimize hapa, labda nimenunua nini hii hapa, Epson, labda Epson ile 380, labda yenye batch na magapi, labda EP 1234 TR hizo hapo, labda hii ana expired date kwa sababu hizi mzigo tarehe 1 mwezi wa kwanza 1200 na 2090 labda kwa sababu hazina expired. Nimenunua kwa shilingi ngapi? Nimenunua kwa shilingi labda 200,000, 1,2,3,4,5. Ya bei ya rejareja nitauza shilingi ngapi? Nitauza kwa shilingi labda kwa 400,000, 1,2,3,4,5. Na bei ya jumla nitauza kwa shilingi ngapi? Kwa 300,500, 1,2,3,4,5. Labda nimenunua printer ngapi? Nimenunua printer 60 na zikifika ngapi? Labda nimenunua katika piece moja moja, labda zikifika printer ngapi? Zikifika printer 30, system inipe notification kwamba mzigo unakaribia kuisha. Labda pia nimenunua tena nimenunua labda na card jeans au Phoenix, nimenunua labda nini, nimenunua na these card jeans size hapa Jeep, nimenunua card jeans ambayo ni labda CTY hapa, ndo hiyo ndo batch number ambayo nayo haina expired date. Nimenunua shilingi ngapi card yangu jeans hapa? Nimenunua card jeans I think nimenunua kwa shilingi 6,000, 1,2,3,4, 1,2,3,6,000, nitauza kwa shilingi ngapi? Nitauza kwa shilingi 15,000, 1,2,3,15,000, na bei ya jumla iwe shilingi 12,000, 1,2,3,000, na nimenunua kadeti ngapi? 100, zikifika kadeti ngapi katika hizi ni piece moja moja, zikifika kadeti 50, system unipe notification. Na utajaza kadi unavyoweza, na mimi hapa nizanga submit, nige submit na kuambia record successfully send. Sasa hapa ukija kwenye stock, ndaka nje kwenye stock, uangalie jinsi gani ambavyo mzigo wetu ushaingia kwenye stock. Na kuhakikishia kwamba ukiwa na mfumo namna hii hapa uwezi ukashindwa, utaacha na masuala ya kurekodi vitu vyako kwenye madiary, kwenye makaunta, kwenye nini. Mfumo utakuwa na kusaidia kurekodi kila kitu, na ukizitaka taarifa on the spot unazipata papo kwa papo. Na hapa tayari ushaona, tayari mimi nimeona hii Epson L ya Packard L, hapa ni stock adjustment, unaweza kuja kwa adjust stock labda kama kuna mzigo umeingia kwa bahati mbaya, labda kuna miscount au mteja amerudisha mzigo, kuna system errors, kuna surprise kadhalika, unaweza kurudisha mzigo wako au nisemi ya kuedit hapa, unaweza kuedit mzigo wako ambao unataka ufanye hiyo hapo na kadhalika na kadhalika. Sasa mimi hapa nataka nije kwa sehemu ambayo inaitwa ni sehemu ya kuuza, unauzaje mzigo wako, ni sehemu ya point of sales au ni sehemu ya bills, point of sales bills. Mimi nimeingiza mizigo miwili, nimeingiza Epson, nimeingiza na Carrot Jeans. Nataka niuze hizo mizigo yangu miwili ambazo nimeziingiza. Pengine hapo taangalia ni sehemu ya ku search a product or item name. Mimi nita search product yangu labda ni, nita search labda ni L Epson L hapa, nauza kwa bei gani, rejareja au jumla. Nikiklik hapa itaniambia ziko item ngapi, ziko item 60 kwa bei shilingi ngapi, 400, lakini kwa bei ya wholesalers item 60 bei 330,000. Mimi na tena bonza kwa retails, mtu anataka printer mbili inakuwa shilingi 800,000 discount, there is no discount, then na click na kwa njia ya piece, then naweka hapa. Na hapa huyu anataka nini tena, anataka Carrot Jeans Jeep,
nauza kwa rejareja, ziko kwa pesi 100, anataka pesi 3 ambapo itakuwa shilingi 1045. Hapa na click hapa. Baada hapo huyu mteja wangu ni wa rejareja, na neno mteja wa rejareja naweza kumsajili. Kama sijamsajili na click hapa nasajili mteja wangu, kama nataka kumsajili hapa nachagua nini? Nachagua tarehe ambayo nimefanya manunuzi yangu. Hapa naingiza amount atakayolipa 800 na 1045. Mimi naingiza hapa 800 na 1045, 1 2 3, 1045. Na malipa cash on credit, malipa cash payment, cash money. Na submit, itakwambia print receipt. Print receipt atakuletea hapo. Hapo na generate receipt, subiri napokuwa na generate receipt, tuangalie receipt yetu itakuwa inafananaje. Wakati na generate receipt tayari, wala receipt cha generate wa tayari, na tuangalie receipt itakuwa inafananaje. It's very simple, that's how to see. Kwa mgodi shoppers hapa, kuna option else, ni hapa toto ni shingapi, na kama unaweza kuwa na printer, unaiprint by Dixon, na hapa kama una printer, unaenda ku, na click hapa kwa ajili ya kufanya maswali ya kufanya nini, kufanya maswali ya kuanza kuiprint hiyo statement yako. Mimi na cancel, I don't like to print. Sasa hapa ni sehemu ambapo unaweza kuangalia zile paid list, sehemu ya kufanya kuangalia zile paid list, zile paid zote ambazo zimefanya mzigo wote ambao mauzo wote ambao zile list ambazo ya list ambazo mauzo wote ambao yafanya watu melipa, utaziona hapa zote ambazo zimezifanya. Na hapa ni sehemu ya report, unaweza kuangalia sales report, cash book report, income report. Labda kwenye sales report unataka kuangalia labda mauzo yako uliyofanya, labda umefanya mauzo yenye thamani ya kiasi gani, lawa kwa muda gani. Then you go to the sales report, uweze kuangalia kwenye report yako mauzo yako yanakwendaje, na unaweza kuya print ukaangalia labda mauzo ambayo tumeyafanya labda kwa tarehe 30, leo tarehe 30 mpaka tarehe 30 ya siku nzima, manake weekend 100. And then you search, uangalie mauzo ambayo utakuwa umefanya kwa siku nzima, utaona leo siku nzima nimefanya mauzo haya hapa. Na haya hapa unaweza ku download printable report, moja report iko na download hapa, tuangalie report yetu itakuwa inafanyikanaje. Na utaona kwamba hapa nimeuza Techno H6 item 2, hizi ni kwa shazi ingiza mwanzoni. Wewe sisi mimi na wewe tumeingiza Epson L na Cat L, lakini hizi ni kwa shazi ingiza muda sio mrefu ambao leo 30 zote tumezifanyia. Na hapo kiangalia kwenye statement tayari inaonekana hii hapa na report, sales report, jumla nimefanya mauzo ya shilingi 800 na 1045 kulingana na mzigo ambao jinsi unavyofanana namna hiyo hapa. So it's very simple, very simple, very simple, very simple. Sasa hapa ni sehemu ya cash book report na kadhalika. Na hapa ni sehemu ya kujaza customers, kusajili customers. Kama na customers wako na wateja wako wanataka kuwasajili, you can register customers ambao wanakuwa ni customers wa permanent, wanakuwa wanaonekana kwenye mfumo na unawasajili moja kwa moja. It's very simple jamani. Mfumo ni mzuri sana na unakupa kila kitu. Na kwa mfano hapa ni kwa sijaelezea kitu moja, inakwambia umeuza kiasi fulani kwa gharama kiasi gani, toto kiasi gani, faida uliyopata profit ni kiasi kadhaa. Umeuza kiasi gani, kila simu unayouza na faida ya kiasi kadhaa. Umeuza kiasi kadhaa na faida ya kiasi kadhaa. Kila unachokifanya inakuonyesha na faida uliyopata. Na hapa ni sehemu ambapo unaweza ukaja ukatengeneza quotation ya mteja. Mteja anataka quotation yake, mtengeneze quotation ya mzigo ili aweze kufanya nini, aweze kununua mzigo, umtengeneze baada invoice ya malipo, aweze kulipia na kadhalika. Hapa hatuna quotation hata moja, na kutakuja hapa kutengeneza quotation ya mzigo wa mteja ili mteja umtengenezee quotation yake na aweze kununua mzigo kwa njia ya oda. Pengine anataka oda, anataka laba nini, anataka hii hapa, anataka jeans laba kwa njia wholesaler, ziko 97 nishauza 3 kama nakumbuka. Anataka jinsi 10 huyo hapa, ambapo itakuwa shingapi, itakuwa ni shingili hapo, unamwekea tukati. Anataka ni tena, anataka labda na latitude hiyo hapa, wholesalers. Anataka na yeye anataka ngapi, anataka 7 hapa, bei itakuwa ni hapo, unamwekea. Hapa tena anataka nini, anataka labda na Techno hiyo hapa, bei ya wholesalers. Anataka ngapi hapa, anataka 8, manake na yeye hapo unamwekea. Anataka ni tena hapa, anataka labda tena na hii hapa latitude, no hizi zinatosha tu hizi hapa. Anataka lini, huyu nani huyu, ni Karenga labda, huyu Karenga maana yake anakuja, anataka siku ya leo tarehe 30. Unamtengeneza quotation yake na submit. Wa submit maana yake tayari unaanza kwa print ile quotation yake, au kama unataka ku print quotation yake maana yake unakuja hapa kuangalia pap, uklik hapa utaona kama zile quotation yake tayari ishaingia, tayari quotation yake ishaingia kwenye order yake ambayo quotation list tayari ishaingia kwenye quotation list ambayo una hii hapa. Unachukua process ku print quotation au kwa process order. Ukija ku print quotation maana yake hii ina generate quotation, just wait
utaona quotation tayari inaanza ku be generated. Hii ndio quotation ya manunuzi ya kwake ambaye anatakiwa afanye manunuzi. Atakuja ku decide, then unaje hapa kwenye kumprocess, unaje kuja hapa kuprocess ile quotation yake ili kwa ajili ya kutengeneza, labda ameshakubaliana bei, umprocess quotation yake kwa ajili ya masuala yote ya nini, kwa ajili ya masuala yote ya nini ya kufanya malipo. Kwa uta process, labda umeconfirm, nimeconfirm huo mzigo, nimeconfirm yes, confirmed, haina mabadiliko yote yale, amekubali kwa hiyo bei hapo. Then unamaliza hapa na itabadilisha pending to be read to be resolved, to be resolved. Itabadilisha status kutoka pending to be resolved status. Iko resolved, confirmed. Na hapa pending tena na hii pia nataka tena ni confirm, kwa sababu huo mzigo amekubali na yenyewe ili aweze kufanya malipo na mtengeneze invoice yake kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya malipo. Na hapa tunakuwa tunamalizia ili uone how it works. Mfumo unafanya kazi vizuri. Na hii tena nataka ni confirm ili kuweza confirm moja kwa moja kuona jinsi gani ambavyo mfumo utakavyokusaidia wewe unaitoa hizi system, unatengeneza system ambayo unauza bidhaa zako kwa njia ya jumla, kwa njia ya rejareja na kwa njia yote ile. Sasa hapa nikishamaliza hapa tayari mzigo wangu ni wa shilingi 300,000 kulingana na hizi gharama thamani ya vitu vyote. Maana yake ni 1,200,000 yes. Nitakuja kuconfirm and agree, nitakonfirm hapa. Nikisha confirm tayari hizo details zote zinakuwa zimesha kwenda automatic, na hapo tayari tunakuwa tushamaliza na tayari zishakwenda. Na hapa tayari ushakuja kwenye invoice, hapa kuna data, no data available. Tukija kwenye invoice tunataka print invoice yake kwa sababu tayari iko led kwa ajili ya kuweza kutengenezea receipt ya manunuzi. Tayari invoice iko tayari, ni hapa invoice, na uta create hapa invoice, ina generate invoice. Hii ni iko ni quotation yake. Sasa invoice ina generateiwa hapo kwa ajili ya invoice ya manunuzi, that invoice kwa ajili ya malipo anatakiwa alipie kiasi hiki hapa kwa ajili ya invoice yake. So hapo unakuwa unatifanya vizuri, na hapa ni sehemu ya staff management, ku control staff wako wote, kuanza staff rest, department, position, user management na kadhalika. Na sehemu ya expenditures, kuanza expenditure categories, matumizi yako yote, sehemu ya ku deposit salary na kadhalika. Na kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavitumia kwenye mfumo na vikakusaidia wewe ili uweze kunufaika na huduma yetu nzuri sana ya kuwa na software yeye uhakika na yenye uwezo mkubwa sana wa kusaidia wewe. Ukiangalia sofa mauzo yote ambayo nimeyafanya shilingi milioni 1,270,000 na 1,275,000, na hapa ukiangalia hizi ni gharama tayari ambazo sio tayari nishaziweka hapa. Na the more I do, the more I sell, the more you see the expenses. Na hata kama nikija ku log out, kuna account mbalimbali itakuwa utaziona exactly how it looks. Kwa mfano nikija kwenye user management, nikaja kwenye user management, ni login, ni log out kwa kama ni login kama staff wa kawaida, ikiwa ni hatua yangu ya mwisho ya kuonyesha kitu hicho hapo. Okay. Ni kutakie tu kusema kwamba ina vitu vingi sana. Nitaka niingie kwenye account nyingine ya pili ya user management, user inakuwa inaonekanaje, lakini nahisi acha nisheto hapo na iwe itosha kusema kwamba inatosha. Na nikutakia siku njema na wakati mwema, na karibu sana. Ukitaka mfumo zaidi na demo zaidi utaniambia, ni request, nitakutumia demo, full demo isiyokuwa na haraka, yenye takriban saa nzima. Asante na iwe na siku njema.